kutana na mwamba ambaye amefukuzwa mbinguni na kwa shetani. In short mwamba kashidikana yani. Wakati tunaendelea kusubiri part 2 ya series yetu ya All of Us, leo nimeamua niwaletee kigogo hichi ama zawadi hii kwa mashabiki zangu. Na kama bado hujatazama kigogo cha All of Us part 1, gusa link inayopop hapo juu ama link ambayo ipo kwenye description ya video hii. Ujamaa anaitwa Obadia na siku ya leo alikuwa anakaribia kufa, lakini alikuwa na kifaa ambacho kina uwezo wa kumkamata Israeli. Alimkamata Israeli na kumfungia kwenye mfuko, kisha akaenda kumtupa mbali sana sehemu ambayo hakuna mtu angeweza kufika. Alienda kumficha Israeli juu ya mti mkubwa sana ambako upo mlimani huko mbali sana ambako hakuna binadamu angeweza kumfikia. Na watu waliishi maisha marefu sana bila kufa. Sasa siku moja mwamba akaamechoka kuishi bana, akasema da, natamani nifariki sasa. Hivyo alichokifanya, akarudi kwenye ule mlima akamtoa Israeli ili aje achukue uhai wake afariki na aende zake kuzimu. Sasa ile Israeli anatoka tu hivi kumcheki mwamba huyo hapa. Aliogopa sana kisha akakimbia mbio. Mwamba alihuzunika sana kisha akaamua afunge zake safari moja kwa moja kwenda kuzimu. Sasa alipofika kuzimu, cha kushangaza hata shetani mwenyewe alimkataa mwamba, akamwambia hapana huku uingii mzee. Lakini shetani akaona cha kumsaidia ni kumpa ramani ya kwenda mbinguni, labda huko anaweza kukubaliwa, ila kwake hapana. Hawezi kuruhusu katili kama huyo. Basi bwana mwamba akaokota ramani, akafuata ile ramani mpaka akafika mbinguni. Sasa malaika wa getini ile kumuona tu mshikaji akafunga geti, akamwambia kwamba uruhusi kuingia huko ndani. Basi bwana jamaa akawa hana budi, kabida uli zake duniani kinyonge, aishi zake tu maisha ya kila siku, atafanyaje sasa? Hivyo basi ngoma ikawa imeisha kwa staili hiyo. Bwana kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba All of Us Part 2 inakuja soon, so kama mkao wa kula ni ngoma fulani vikali sana na jua utaenjoy. Bila kusahau udhamini wa Monix Peak, hawa dau ni wanapiga picha kali balaa. Ofisi zao zipo Sinza kwa Remi, usiache kuwafuatilia. Mimi ni Wani Iman aka Icon of Africa. Bye bye.